kwa yale mambo Papa Paroko amesema, yale alisema na viongozi wetu wa dini, mimi nimewaambia, we will work with every stakeholder to make sure that this affordable health, universal health coverage succeeds. Tayari kwa yale mahospitali, tumemobilize resources kama serikali. We have paid 5 billion shillings. We are paying another 2.5 billion this week. And we are going to make sure that all our public facilities are funded so that they can roll out our universal health coverage. Na kila Mkenya afikiwe. Na tuondoe matatizo ya kukosekana kwa madawa ama kutopatikana kwa matibabu katika mahospitali zetu. Na ndio nimesema ya kwamba ile mpango ya NHIF ambayo ilikuwa mbeleni, ilikuwa ni mpango ilikuwa inashughulikia watu wachache. Tumebadilisha tukasema matibabu sio ya watu wenye uwezo. Matibabu ni kila mtu ambaye anaweza kuwa mgonjwa. Hakuna mtu anapiga hodi ati akuwe mgonjwa. Kuna mtu anatamani kuwa mgonjwa? Si mtu unakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya. Na ugonjwa haichagui mtu tajiri ama maskini. Ugonjwa inaweza kumfikia kila mtu. Na ndio tumesema madawa lazima ama matibabu ifikie kwa kila mtu. Na ndio sababu tumeweka hii mpango mpya ambayo itahakikisha ya kwamba number one, ile madawa inatusumbua katika mahospitali. Katika mpango huu, mahospitali, kila dispensary, sasa wananchi wenyewe watajumuika katika kuisimamia. Ndio wahakikishe ya kwamba ile pesa tunaleta kama serikali inanunua madawa na iko na hali ya matibabu katika hiyo hospitali. So that citizens themselves can be involved in the running of public facilities, especially health facilities, pale chini. Namba ya pili, tuhakikishe ya kwamba sio lazima uwe tajiri ndio uwe na bima ya afya. Hapana. Hata kama una uwezo, serikali ya Kenya, for those who cannot afford, serikali ya Kenya itakulipia. Kwa wale mko na uwezo, utalipa kulingana na uwezo wako. So that sisi wote tuweze kwenda hospitali, tutibiwe, na kila mtu aende nyumbani bila ya kuhangaishwa. Tunaelewana watu wa Nairobi? So hiyo ndio mpango mpya tuko nayo. And I want to promise you, vile mko na imani na vile niko na imani, tutahakikisha kwamba safari hii tunafunga na kila mtu atapata matibabu kulingana na vile tumepangia kama serikali. Mumesema watu wengi wananisukuma sana, wewe fanya, lazima ufanye hii, lazima ufanye hivi. Na hiyo mimi nakubali, kwa sababu hii Kenya lazima itabadilika. And I am determined to change this country. By the grace of God, this country is not going to remain the same. By the grace of God, this country is not going to remain the same. So I have no doubt in my mind that Kenya is going to change, that we are going to deliver on food security, that we are going to deliver on affordable housing, that we are going to deliver on universal health, and that we are going to make sure all our children go to school. I have no doubt in my mind. It's going to happen in our lifetime. It is going to happen because we are determined to do so. Mambo ya hapa katikati ni mambo tu ya kawaida. Mambo ya kawaida. Kazi yangu ingine ni kuunganisha Wakenya wote. Hatutaki kubaguana. Mambo ya ukabila tumesema no. Maneno ile ya kusema mirengo tuachane naye. Ndio munaona hata sahizi tuko katika broad-based government. Na tunaendesha hii broad-based tukibroaden. Ikiendelea na kuwa broad. Ndio kila mtu aingie hapo ndani tutembee pamoja. Ama munataka tutengane tena? Si tuunganishe watu wote? Ndio tufanye kazi hii kwa pamoja? Kabisa namna hiyo. So tutaendesha namna hiyo. Mungu awabariki sana. Mimi nawapenda sana. Nawatakia baraka ya Mungu. Na nawaombea Mungu awajalie. The children of our nation are a blessing to families and to us as a nation.
na inatubidi sisi wote vile watoto hawa tunawapangia mambo mazuri kanisani, vile vile ni vizuri tuwapangie mambo mazuri kama serikali. Na ndio sababu nimeweka msingi mkubwa sana kwa mambo ya elimu. Hapa Nairobi nilifanya mkutano wiki iliyopita na viongozi wa Nairobi. Niliita governor, nikaita wabunge wote, tukaketi chini. Na nikawaeleza, hapa Nairobi bado tuko na shida kubwa. Watoto wengi Nairobi hawana madarasa ya kusoma. Na nimetoa shilingi bilioni moja ya serikali kujenga madarasa katika Nairobi County. Kila mbunge, nataka mnisikize vizuri, kila mbunge nimempatia milioni 58. Na nimemwambia watengeneze at least 30 new classrooms in Nairobi County. Kwa sababu hawa watoto wetu is a blessing to us, ni baraka tumepatiwa na Mungu. Wakikosa kwenda shule tutakuwa na matatizo. Na ndio sababu vile vile katika mwaka mmoja na nusu imepita tumeajiri walimu 1056 wapya wa kusomesha hawa watoto wetu. Nikiongea na nyinyi saa hizi tunajenga madarasa mengine 1016 ya grade 9. Kwa sababu hawa watoto wa Kenya. Na kwa hawa watoto, hata mimi mtoto wangu yuko katika hii mtaratara hii ya CBC. My own child. Ni mnanielewa? Najua mara nyingi viongozi kama mimi wanapeleka watoto wao kwa sijui inaitwa ile ya wazungu. Lakini mimi nimesema, kama mimi ni rais na mimi nasimamia masomo ya watoto wa Kenya, lazima mtoto wangu awe katika hiyo masomo ya watoto wa Kenya. It is the only way other parents can trust their children with an education system that is run by the government of Kenya. Ile shamba ambayo iko hapa ya serikali, ile Sakaja amesema hapa Chagaranda, hiyo shamba nitawajengea shule. Shule ya chekechea, shule ya primary, shule ya secondary, na ardhi kitosha tutajenga pia pamoja na TVET, na ikiwezekana tuongeze affordable housing ndio hata wale watu wa sehemu hii waweze kujipanga nayo. Nyinyi mnanielewa? Na pia tuweke hapo stadium ya hawa vijana, badala ya watu kuhangaika na mambo ya madawa, wawe na mahali ambapo wanaweza kucheza stadium mzuri, modern stadium. Mnanisikia? Na tayari nimeita, wakati niliambiwa, nimeita huyo pia mwenye atasimamia hiyo kazi. Huyu mungwana anaitwa Charles Hinga. Akitoka hapa kesho ataanza kupanga hiyo kazi. Anzia kesho. Ni mnanielewa? Si mnaona kuna sababu Mungu amenileta huku? Ndio hii kazi ambayo imekwama hapa siku mingi iweze kufanyika. Jambo nimejionea mwenyewe kwamba barabara yenu iko na matatizo. Na wakati nimetembea na hiyo barabara nikakumbuka neno la Mungu ambayo inasema kuna barabara ngumu sana ile ya kwenda mbinguni. Nikaona hii yenu inakaribiana na hiyo. Ndio. So
Nimeambiwa inatoka pale daraja chini pale. Inakuja mpaka hapa number 17, sijui Masimba. Sindio? Na tayari nimeita mtu ambaye atafanya hiyo barabara. Ako hapa. Huyu bwana Kinoti ndio Director General wa Kenya Urban Roads Authority. Na tumekubaliana na yeye kwamba mukirudi Januari, tumutaenda Christmas, mukirudi Januari mutakuta hii barabara imekamilika. Hii barabara yenu. Tunaelewana? Na wakati tutatengeneza hiyo barabara, pia tutahakikisha kwamba sewer line imewekwa vizuri. Na hiyo nini imewekwa vizuri. Ndio, na ni kati ya maneno niliitana governor wenu na wabunge, tukaongea na wao last week. Kuna barabara nyingi hapa Nairobi ambazo tumekubaliana na tutazijenga, especially huku Eastlands, kwa sababu kidogo waliachwa nyuma. Na kwa sababu tunasema ni bottom up, lazima tuanze na huku chini ndio tusukume mambo iende juu. Mumesema mambo ya maji. Mutaona pengine wiki moja, wiki mbili ijayo, nitaenda kufungua rasmi ile maji ya Ndakaine. Tumetumia pesa nyingi kama serikali, nimesukuma kwa miaka miwili, sasa iko tayari, na maji ambayo itakuja na inafika Nairobi itaongezeka by 140 million liters. Na tayari mnajua mfereji kubwa tulitengeneza kutoka Kasarani inakuja mpaka itafika kwa airport. Hiyo mfereji, the main tunnel, we've already constructed. Na tunnel ingine inatoka kule Kabete, vile vile tumejenga, inakuja Kibera, inakuja mpaka inaunganika Langata, ili tuweze kuleta maji ya kutosha katika Nairobi County. Kwa sababu Nairobi ndio capital city yetu. Na hapa ndio sura ya Kenya inaonekana. Watu wengi wakikuja, wanakuja Nairobi kwanza. Wakikuta Nairobi ni mahali chafu, mahali hakuna usafi, mahali hakuna mambo, Kenya ionekani iko na mambo mazuri.